kutusaidia kuanza hili juma lote pamoja, na kwa neema leo tumekaribia kulimaliza. Asante sana kwake. Sasa tutasoma aya ya 8 katika ile sura ya kwanza ya kitabu cha Danieli. Tutasoma aya ya 8. Na neno kubwa ambalo nilipendelea sana liko tendo wazimu. Inaandikwa, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi amupe ruhusa asijitie unajisi. Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Amen. Amen. Ninasema neno ninafuata zaidi pale ni lile neno kuazimu. Kuazimu ni kama kusudi linalotoka katika moyo wa mtu na linakubaliwa na kichwa, na ni msimamo pia ambao mtu anaokusudia kuwa nao kwa ajili ya tukio fulani, kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kusudi fulani. Kuazimu ni jambo ambalo linatoka zaidi nyuma ya mtu kuwaza. Kuwaza ni nini yenye iko kweli na isiyo kuwa kweli, nini iliyo njema na ile inakuwa mbaya. Maana yake ni uamuzi unaotoka katika moyo wa mtu akisha kupima au kufanya sawa ile wanaita examen de conscience, kipimo cha dhamiri. Mtu anajiuliza hili linakuwa na matokeo gani? Ni faida gani iko ndani au hasara gani iko ndani? Baadaye mtu sasa ataamua. Na hapa mkumbuke ya kwamba kuna uamuzi ambao wanaweza kutuimpose sisi wanadamu, lakini kuna uamuzi mwingine unaomba sisi kusema hapana au ndio. Wakati fulani wanatuimpose uamuzi, lakini wakati mwingine kuna uamuzi ambao tunakubali kupata hasara kwa ajili ya ule uamuzi, ikiwa tunaona unapingana na imani yetu, unapingana na utu wetu, unapingana na uzima wetu. Maana yake Mkristo si mtu wa kusema ndio kwa kila kitu anachosikia, ndio kwa kila kitu anachokiona, au kukamata uamuzi bila kuwaza. Ni vema mtu atumie mawazo yake. Mnajua wanasema kama mwanadamu naye ni mnyama sawa nyama zingine, lakini kuna vitu viwili vinatutenganisha na nyama. Ya kwanza, kama Mkristo ninasema ni kwamba sisi wanadamu tunatafuta kuabudu. Hakuna mnyama hata mmoja wanamfundisha sana anaweza kutafuta kuabudu. Ni sisi tulipata tu kile kipawa cha kumwabudu Mungu. Jambo la pili linalo tutenganisha na wanyama ni sababu sisi tuna uamuzi, tuna mawazo. Tuna mawazo na tunakamata uamuzi kufuatana na mawazo yetu. Mnyama anaweza kuamua lakini hafuatani na mawazo. Anafuatana na kitu wanaita instinct. Instinct ni hali ambayo wanyama wanapewa ndani yao inayowasukuma kula au kunywa maji. Lakini si kwamba ng'ombe inaweza kuikala kujiuliza leo nitakula chakula gani. Hapana. Njaa inaiuma na inaona. Ikinusa tu inasikia inaweza kukuliwa, inakuliwa. Na haiwezi kuuliza nitakulia wapi. Lakini sisi wanadamu tumepata yale mawazo ya kukua na uamuzi. Kujua nini tunaweza kula, nini hatutakula. Tutakula wakati gani na wakati gani hatuwezi kula. Tutakula wapi, kwa nani, na tutakula hatutakula kwa nani. Ile inaitwa uamuzi. Na lile tendo linaloandikwa hapa ya kwamba huyo Danieli
aliazimu, maana yake alikamata uamuzi. Kuna maneno na Biblia ya Français. Mnaweza kusoma Daniel chapitre 1 verset 8. Daniel résolut de ne pas s'essuyer par les mains du roi et par le vin dont les rois vivaient. Et il pria le chef des eunuques de ne pas l'obliger à s'essuyer. Ndio. Lile neno tunalolifuata pale ni Daniel résolu. Iko verbe yenye iko conjugué mu passé simple. Ni wakati uliopita mtimilifu tunasema kwa Kiswahili, kwa sarufi ya Kiswahili, mimi nilijifunza Kiswahili. Halafu maana yake ni hakika ya kwamba lile lilifanyika katika historia. Amen. Akakamata uamuzi, akaamua. Maana yake kuko kuamua pale, sababu kuko ndio na hapana. Nikiitika ndio nitakosea Mungu. Nikisema hapana wanadamu wataona vibaya, lakini ninakubali na matokeo yenye itakuja. Akaazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfano. Maana yake proposition iko mnapa hapa. Kwanza ikukua proposition, decision, mnapaswa kula chakula cha mfano. Mnapaswa kunywa pombe ya mfano. Point. Danieli akasema niko mtu. Na ninyi ninapenda kuambia ya kwamba mko watu. Amen. Haupashi kuwa unabeba sawa ngombe, kwenye wanakubeba unaenda. Chenye mtu anasema sababu ya woga unakifanya, hapana. Utafanya kitu ukiamua ya kwamba, ninasikia ndani ya zamiri yangu ya kwamba ni uamuzi wa mimi mwenyewe. Ndio maana sisi tunakataa kwa kanisa letu la Kikristo kubatiza watoto wadogo. Yesu alisema aaminie na kubatizwa ataokoka. Maana yake kuamini ni kuazimu, ni kukamata uamuzi. Ndio maana hatuwezi kubatiza hao watoto wadogo. Hata anajazwa hatutambatiza. Atakapoeneza miaka, watu wanafahamu anajua mema na mabaya. Anaamua bila mama yake kumkokota, bila baba yake kumkokota, yeye mwenyewe anasema ninataka Mungu wambatize, sababu anajua kuamua. Uamuzi unatoka katika akili yetu, unakubaliwa na zamiri yetu, lakini kuna uamuzi wa moyoni, ndio wa Danieli, ila baadaye sababu iko mbele za watu atasema pia. Biblia inasema nini juu ya kusema? Inasema ni kwa kukiri kwetu sisi tutahesabiwa haki. Inaomba imani iumbwe ndani, lakini imani pia itaonekana nje kwa maneno na matendo yetu. Sababu imani pia bila matendo, Biblia inasema inakufa, haina hata maana ingenyamaza. Wewe utaniambia una imani, na mwingine anakuambia na mimi nina matendo. Yakobo anauliza, "Eske ile imani yako unaweza kutuonyesha na haionekani?" Lakini kunaonekana tendo la imani. Na hapa kunaonekana tendo la imani. Ukweli ni kwamba Waebrania, watoto Waebrania, walifundishwa ile habari ya Mungu mkubwa katika maisha yao kila siku itwayo leo. Katika Kumbukumbu la Torati, sura yake ya sita, Mwenyezi Mungu alishamwambia Musa, kuna namna ya kuchunga sheria zangu, kuna namna ya kuziingiza katika maisha ya kila siku itwayo leo. Sura sita mstari wake wa ini. Yale maneno kila mzazi ndani ya nyumba yake alipaswa kuyasema asubuhi na jioni wakati anakaa na wanao. Nayo yalikuwa gani? Sikiza e Israel. Ile ndio wanaita shama. Israel maana yake tega sikio
na moyo ukubali kuitika. Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Mungu asifiwe. Mungu mkuu ni mmoja. Miungu mwingine unaweza kusema, lakini kuna kwake Mungu mkuu mmoja ndiye Jehova Mungu wa Israeli. Amen. Neno la pili walilokuwa wakisema nyumbani asubuhi na jioni, mpende nawe wewe, hapana mtu mwingine, lakini wewe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kila mara Mwisraeli alisema upendo wangu wa kwanza ni kwa Mungu. Moyo unakubali, maana yake damu yenyewe iko ndani yako itike. Roho itike, maana yake mawazo yako juu ya Mungu itike, ya kwamba kuna yule mmoja tu aliye juu ya miungu yote. Wakapewa neno la pili, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Maana yake nini? Kumuondolea Mungu na ni kuondoa moyo. Na ukiondoa moyo, maana yake unaondoa uzima. Na ndio maana unaona Danieli wanajua ya kwamba kitu nafanya ni kuhatarisha mioyo. Lakini kuondoa Mungu moyoni ni kukufa. Kukataa kichakula nako kama itaazimu kufa nayo tufe, sababu kuondoa Mungu tunaondoa uzima. Na tukikataa chakula uzima utaondoka, lakini tutabaki na Mungu. Amen. Maana yake kule kuazimu wanasema tunataka kama kifo kitokee, kitokee, lakini Mungu yeye asitoke. Amen. Sababu vyote viwili ni vifo. Akikataa Mungu, roho itakufa na baadaye mwili utakufa. Lakini akikataa chakula, mwili utakufa, roho itaishi. Ule ndio uamuzi anaoukamata Danieli pamoja na wenzake. Na ni ule uamuzi ambao sisi wa Kristo tulipaswa kuwa nao. Mkristo anafika wakati fulani anasema niko kati ya kufa au kuishi. Kuishi inaweza kuhatarisha Ukristo wangu. Mwili utaishi, lakini Ukristo utaingia katika hatari. Kufa kunahatarisha mwili, lakini Ukristo wangu unaishi. Ule wakati Mkristo ataamua. Mtu mmoja aliniandikia sema, oh, nilichelewa sababu nilikuwa na shughuli hii na hii na hii, na mimi nikamwambia kwenye kilo ya mtu iko, na ndio mawazo yake pia inakuwa. Tujifunze kuwa na uzito upande wa Mungu. Amen. Sababu tunajua kama kwake hata mwili unaweza kuchungwa nyuma ya uamuzi wa sisi kukubali kifo. Amen. Tukubaliane sawa ndugu yetu alivyosema, Ukristo ni msalaba. Kuwa mtu wa Mungu ni msalaba. Unaweza kuona dunia, wanakuambia kusema pale ndio kwenye wenzako wako wanapata. Lakini Mkristo mnakuambia utapata mwili, utafurahi, lakini utapoteza Mungu. Ule wakati Mkristo anapaswa kubeba msalaba. Mara nyingi kubeba msalaba, wakati mtu anaubeba hauwezi kujua ni nini inafichwa ndani. Lakini Yesu aliyejua ni nini inafichwa ndani aliupeleka paka kwa Golgotha. Alipowekwa juu ya ule msalaba na utoa uzima wake, akapana uzima kwa walio wengi. Amen. Kama leo tuko ni sababu Yesu alikubali kuubeba msalaba wake. Kuna shida ambazo zinaacha, tunaacha Mungu pia. Shida inaweza kuwa msalaba. Ndugu yetu alitumia neno ambalo linanigusa kila mara. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uingia. Mbili, tunapaswa kujua ile. Mtume Paulo wakati anaenda kufariji wa Kristo kwa zia ndogo,
anawatia moyo anasema tutaingia katika ufalme wa Mungu kwa ziki nyingi. Ukristo ambao tutakuwa tunabambia mikate, asali na maziwa ni kuwadanganya Jehova Zasuri. Mbingu ni msalaba. Hakuna jema yoyote utakayoipata kwa dunia bila zambi ikiwa hautoka jasho. Na kama tunatoka jasho kwa kukula maharagwe, kwa kutafuta sombe na lenga lenga, kumbuka ufalme wa Mungu uko juu sana ya maharagwe, uko juu sana ya sombe, uko juu sana ya lenga lenga. Nilipita ndani ya butiki moja hapa, kama ni butiki, kama ni magazan, nikakuta kuko nguo ya hivi bikwembe ya mama ya kuvala ya dolare 200, kuko ya 160, kuko ya 125, na ingine ni ya 200. Nikauliza hii iko na bikwembe ngapi? Wanasema ni vitatu tu. Na nikauliza itadumu miaka mingapi? Wakasema hatujuu, si ni nguo. Mimi nikasema ninajibiwa sababu itachanika. Lakini dolari 200, unajua kati yetu hapa kuna mwenye hawezi kupokea dolari 200 kwa siku 13 za mwezi. Na kama unapokea hata hizo 200 kwa mwezi, hawezi kuzitumikia mwezi wote mzima. Nafikiri ya kwamba tenda kuzinunua jitenge kimoya umu, mina nunua na kufuli. Kwanza esi kutapata tena franga za kununua kufuli. Kusudi niweke kwa kinywa, huu mwezi nisikule, huu mwezi nisikunwe, huu mwezi nisipumue. Kupata kikwembe, moya hapa chini, inaomba kutumika mwezi mmoja. Lakini, kikwembe kinachanika. Na utakivala hakita kubadilisha uko mtu sawa sawa na vile wengine wako. Na pumzi ni ile ile tu. Wanawake wengi wanavunja unyumba sababu ya ile, na ninasema ni ujinga tu. Lakini wangapi wanavunja unyumba kwa ajili ya mbingu? Mbingu ni ya miezi mingapi? Mbingu ni ya vikwembe vingapi? Mbingu ni ya vyakula vingapi? Na hawa wanaona hiki chakula na hii pombe tunapewa ni ya hapa Babeli. Tutaishi hapa, tutakufa hapa. Kuachana na Mungu ni kuachana na uzima wa mbingu, baadaye tunakubaliana na uzima wa Babeli. Amen. Biblia inasema Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hata jitia unajisi kwa vyakula vya Wababiloni. Amen, amen. Mungu atujalie neema tupate ufunuo wa namna ule. Amen. Tuzijitie unajisi kwa vitu vya muda. Yesu anatuliza, itamufaa mtu nini kupata hata huu ulimwengu wote na baadaye apate hasara ya nafsi yake? Itamufaa mtu nini? Yesu anataka kuonyesha kwamba huko mbele kuna mafaa makubwa hata kuliko kuitwa rais wa nchi. Tulipoteza rais mmoja jana. Mimi nilimjua Ndadaye Buyoya. Aliua Ndadaye sababu ya kiti. Yeye yuko wapi? Naye alienda siku naye zinaisha. Kuwa duniani unaweza kututumia mambo makubwa na unasema nitakuwa. Kuna mara utakula vinono vya Babeli na unakunywa mvinyo wa Babeli, lakini hautaishi. Uzima wetu uko katika mikono ya Mungu. Hawa wakaazimu, wanakatala chakula cha mfalme wala kunywa divai. Basi akaamua aseme, akaambia mkuu wa watowashi, sema mimi nihurumiwe, sitaki kukula iki chakula. Haiko vile kwanza anasema. Nasema, unipe ruhusa nisijitie unajisi. Amen, amen. Pale ni mwinjilisti. Amen.
Hataki kusema kwa fumbo, lakini anataka kuonyesha iki chakula ni cha unajisi. Na mimi sitaki kujichafua. Wakristo wengi wanauliza, juu ya nini wewe hawezi kufanya ile? Nasema kanisa yetu inaikataza. Ile ni imani ya kanisa yako. Uamuzi uwe wa imani yako. Imani yangu haipatani na ile. Basi isha. Kama ni kanisa yako ni pasteri yako. Kama ni dini yako na pasteri wako. Lakini imani yako ni imani inayoungwa na Mungu. Amen. Na ile imani ikupe msimamo. Ikupe uamuzi. Amen. Tuwe tunaomba Mungu tukatae vitu visivyofaa. Ni mara nyingi au ni mara ngapi tuliitika vitu na kuzani faida iko ndani, lakini baadaye tukute hata na kichwa chetu kingeweza kuanguka ndani ya zile faida. Mtu atakufa bure. Aya ya kenda. Sikia, ukiamua kwa ajili ya Mungu, Mungu ataamua kwa ajili yako. Amen. Ndio mstari wa kenda. Basi Mungu alimjalia Daniel kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mungu asifiwe. Amen. Mungu akamjalia. Maana yake nini? Mungu akaingilia kati. Lakini Mungu aliingia kati Danieli akishakuamua. Maana yake nini? Danieli alishaitika cha kukua kikue, kama ni kukufa nife. Mungu anasema nitafanya nini hapa? Akaingia ndani ya yule moyo, ndani ya moyo wa yule towashi. Mungu anaweza kutumia wapagani ikiwa una imani. Mungu anaweza kukuokoa hata na mkono wa mpagani ikiwa una imani. Mungu anaweza kukupatia pia kupitia hata mkono wa adui wako ikiwa una imani. Amua kwa ajili ya Mungu na ungoje neno la mwisho litoke yeye. Amua kwa ajili ya Mungu na ungoje neno la mwisho kutoka yeye. Mungu asifiwe. Amen. Mliona mwanamke mmoja, kama mlifuata vizuri, mwaka juzi, hapana mwaka jana, mwaka juzi, walionyesha mwanamke mmoja ambaye ni minister. Walimchagua atakuwa waziri. Na waliwaita mawaziri wende wa prete sermon. Lakini prestasyo ya serma yao itakuwa kwa jina la Allah. Na yeye huyu mama walimwambia akuye aprete serma. Alienda pale. Na aliweka mkono wake juu. Ninaapa kwa jina la Mungu aliye hai. Bakamwambia madam, ala, rudi uprete serma. Ninaapa kwa jina la Mungu aliye hai. Baka mwambia kichwa inakupotea. Lapa mzuri kwa jina la Ala. Akaapa, baka mwambia urudi. Akarudi. Akaenda. Bengine baka lapa. Mwisho baka sema mumurudish. Baka mrudish. Akalapa kwa jina la Mungu aliye hai. Mungu wa Yesu Kristo. Amen. Mwenye alikuwa anasimamia akisema mumuache awe minister. Amen. Neno la Mungu linakuwaka la mwisho. Amua, chagua. Au Mungu, au shetani. Lakini ukumbuke kwamba na maisha yako shetani hana neno la mwisho. Ni wengi walienda kwa shetani na baadaye walitukuta tungali tu. Kwenye tulienda. Walituambia twende pamoja kwa shetani, tunasema hapana. Hatuendi, sisi tunabaki. Hata leo tuko. Amen. Walio kwenda wamefariki wa moja, wengine ni mama ibobo, lakini tungali tunasimama. Amen. Nenda upande wa Mungu. Amen. Ngoja Mungu. Ninafurahia ile sana. Hainiombi hata kutumia sauti kabambe kuisema. Ninaisema kwa upole na unyenyekevu wote. Mungu atusaidie kuwa na imani
ambayo tunaweza kukiri mbele ya maadui. Amina. Wanajua hata hapa sasa wanaweza kunyanganywa na cheo ambacho wanataka kupewa, lakini wanasema si kitu, tunaamua. Mungu ana intervenir katika uamuzi wetu. Amen. Mungu asifiwe. Amen. Unajua wana wa Israeli mbele ya bahari ya Sham walikuwa wameamua vibaya, lakini mmoja tu alibaki na uamuzi, sababu walimwambia Musa, si mngilituache yetu tujirudilie Misri, kulikuwa matunguru na kulikuwa nyama. Musa hakuwasikia, akaenda mbele za Mungu, akaangalia juu kuliko kuangalia Misri, kuliko kuangalia nyama za Misri, na kuliko kuangalia Farao, akaangalia juu. Wakati anaangalia juu, sababu neno la mwisho linakuwa kwa Mungu wenu, Mungu wenu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Mungu asifiwe. Wakati fulani pia, kama tuna uamuzi wa kumtegemea Mungu, tunaokolewa na kile kisichoweza kuokoa. Usiwe unasema ninahitaji mali mingi, nahitaji watu wengi. Fimbo tu inaweza kupasua bahari, na jeshi la watu 1600 linaweza kupita ndani bila kilalo, bila msaada wowote, muti tu. Kwa njia ya muti Mungu aliokoa taifa zima. Wewe uamue tu. Hata wengine wanaamua vibaya, wewe uamue vizuri. Amen, amen. Na baadaye utaona. Amen. Aya ya 10 inasema, mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa bwana wangu mfalme, munifuate pale. Unaona, ukweli ndio ule, ni kwamba yule mtu anamwambia Danieli, hapa kwenye huko kuko bwana huyo mmoja, naye ni bwana wangu mfalme, na ninamuogopa, lakini ni mimi ninawekwa juu yako. Wao ushangaa ile. Oda nimepewa na ninapaswa kuitimiliza, na bwana wangu ndiye ameniambia, aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu, kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Hirimu ni vijana wengine wenye wanawekwa pamoja na ninyi, au watakuwa mbele zenu. Namna gani hamuwezi kukubali na ninyi kufanana na watu wengine, kusudi advantage za wale watu na ninyi muzipate? Ninapenda kuambia Mkristo anayenisikia, acha kupanda kituliro kusudi upate nafasi. Acha kwenda kwa shule, walimu wakwambie tutalala na weye, upate alama, upite. Ni vyakula vya wafalme, ni droge za wafalme. Kataa, kataa. Mwanzo wa maarifa ni kumjua Mungu. Amen. Na mtu akipungukiwa na akili aombe Mungu, Mungu atampatia. Amen. Binti yangu mmoja, mimi nazoeaga kulea watoto, binti mmoja alikuwa rafiki yangu ndani ya kanisa hapa, alikuwa mwimbaji ndani ya kanisa hapa. Ninyi mnamjua. Yule binti anaingia kwa hiyo be. Anakuwa kana akili mingi. Lakini mwalimu anamwambia, kama haulali na sisi hautapita. Aende kwa huyu anasema mnisemei. Aende kwa huyu anasema mnisemei. Mwisho anakuja kwangu, papa unisaidie. Mimi nami nitakusaidia na nini? Takuombea tu Mungu. Ninaomba Mungu. Bana mukata, manasema hautapita. Anaenda tena. Bana mwambia hautapita. Bo, siku moya, minaenda Ulaya. Nafika Ulaya, napata marafiki zangu wanasema, na nini munaweza kwenda. Lakini wawili wenye wangekwenda, ingekuwa ni wewe, pamoja na wewe. Ila, ninataka niombe neema, fadhili. Munipatie nafasi moja. Mmoja wenu aende na mmoja wangu mwingine aende. Nani baba?
mimi nikamtaja jina, ni maombi. Maombi gani? Nikawaambia. Mama yake akasema mimi ninaretire yangu kandidature. Acha yule mwenzetu aende. Sababu nilisema juu ya mateso yake. Nilisema juu ya uyatima wake. Ninasema juu ya magumu aliyonayo na jinsi anaimba kanisani tangu utoto, hapo anaimba. Nikasema yule mimi ninaona njo shwa yangu, kama kuna mwenye atanipatia ile nafasi anipatie, lakini ilikuwa yenu, mimi siibaki na siwezi kukunyang'anya, siwezi kukula chako. Hata wananikata shingo hivi, nitakwambia ni yako. Kama ninakwambia uipane, unaipana wewe mwenyewe kwa utashi wako. Na watoto wangu walipata ile, ni mimi niliintervenir, lakini sababu ni wao walihitaji, nilitaka ruhusa ya mumoja. Mama yake akasema mimi baba ninaacha ulaende. Mungu asifiwe. Amen. Nikawasindikiza, nikaenda kwa ambasade kule Nairobi, nikapata visa zao, nikawasindikiza kwa, nikababeba kwa masomo yangu, kuwafundisha namna gani watasafiri, namna watabadilisha ndege, namna watafika Ulaya, namna comportement. Nikamaliza nikasema ale, kesho twende asubuhi tunaamuka. Niliwachunga kwa hoteli kwa free yangu, na baadaye ninawapeleka kwa airport. Amen. Ninabafikisha saba napanda, ninaona tunaachana, tunalagana hivi, mwende kwa amani. Maombi akaenda Ulaya. Hapa wajasema hey, Jirili alipataga mali ya kulipia watu, agatuma wake mtoto na nini na nini. Hey, hapa Bukavu wanajua kweli. Na jambo likiwa juu yangu, wacha. Wacha. Bas, kajinyamazia tu, mseme, mseme, mseme. Siku moja yule rafiki yangu akafika hapa. Ni vile mwenye. Akafika hapa kwa kanisa. Nikasema mlisemaga kama nilibalinipatiaga franga za mtuma Bulaya, nikatuma wangu mtoto kuliko wenu. Na nilikula franga. Mimi nikasema huyu njoo mwenye aliitaka bale babinti. Njoo huyu. Mumwambie kama kuna binti wa mwingine aliita isipokuwa ni wabinti wangu wawili. Ule bwana akasema, walisema bongo, ni watoto wako niliita. Haiko vile? Napenda kuambia watoto wetu, bahati ni bora zaidi kuliko akili. Usifanye dhambi sababu unataka cheti. Mungu ataipitisha mu msalaba, haitapataga kazi. Lakini ukiacha kufanya dhambi kwa ajili ya Mungu, Mungu atakesha juu yako. Neno lake linasema nini? Linasema kwa kuwa amekaza kunipenda, mimi nami nitamuokoa. Wokovu wako uko katika upendo wako na imani yako kwa Mungu yule uliyemwamini. Na Mungu anaweza kufanya kila ambacho hauwezi kuzania. Ile kusema tu ile mtoto aende, bali kwa nafikiri alipata mali ya wengine, sasa anajipitisha mwa huyu ndio aende kusudi afunike habari. Ilikuwa mali yangu nilitafuta, ni rafiki yangu, hapana rafiki yangu hapa mjui, nilimlea yule mtoto na alikomala, na baadaye anataka kurudisha kidogo kwa ulezi wangu, sababu alikuwa ananisindikiza kwenda kuhubiri tulipokuwa Burundi, na tukafanya urafiki na yeye, na matabishi ilikuwa ile. Sasa wewe ushangae, ile matabishi haifiki hata kwa mwenyali, aliposha kuipewa inaenda kwa huyu aliyejaribiwa na akastahimili majaribu. Na mtu akistahimili majaribu atapata ushindi. Amen. Na nyuma ya kila ushindi taji iko. Mungu awajalie neema, mjifunze kusimama. Amen. Amen. Amen.